sasa tuwasikize wenyeji wa Meru wanasemaje kuhusiana na hali ilivyo. Gregory Muridhi, hujambo? Je, kaunti ya Meru imeathirika na ukame na kwa kiwango kipi? Mashirima kapope, kama ulivyosema, ni kweli kaunti ya Meru ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeathirika zaidi na ili baa la njaa na ukame, ikiwa hadi kwa sasa kufikia sasa zaidi ya wananchi ama wakaaji wa kaunti ya Meru 600,000 wameathirika na baa la njaa, na maeneo mengi ukame umezidi, ikiwa hadi sasa hii inafaa kuwa kumenyesha, lakini ukiangalia kiangazi kimejaa hii kaunti ya Meru. Lakini mashirima, ni kueleze tu, kumbuka hapo awali kumekuwa na ile mikakati ya Wakenya kuungana pamoja kuweza kusaidia yale maeneo ambayo yameathirika na njaa na ukame. Na hapa kaunti ya Meru basi nimeungana na wakaaji ambao wanahisi kwamba kuna jambo halijaweza kufanyika kuhusiana na jambo la kusaidia. Kuna wale ambao wamejiweza, wanalo moja mambili, hawalali njaa na wangelipenda kusaidia, lakini wanahisi kwamba hawana njia ya kuweza kufanya vile. Labda waweze kuungana na wananchi moja kwa moja, wanieleze labda hisia zao ni zipi. Tuanze na wewe baada, labda moja kwa moja unieleze, karibia hapa, lipi lifanyike? Tumeona Wakenya kwamba wengi wanaathiriwa na njaa, wewe labda haulali njaa, una uwezo wa kusaidia, lakini unayo nafasi ya kuweza kusaidia? Tuanze na jina. Majina yangu naitwa George, mimi ni mkaaji wa hapa Meru, na nashukuru siku ya leo kwa Citizen TV kuja hapa Meru ndio diposa tusangie hii jambo la njaa, sababu limekuwa tisho kwetu kwa kila mtu. Hapa Meru kusema ukweli watu wameadhirika pakubwa, sababu ukiangalia upande wa Bori, upande wa Egembe na upande wa Tigania, haswa sana sana upande wa Dharaka, watu wameumia na wengine wanakufa, mifuko yao inakufa, kila mtu wako kwa hatari ya njaa. Lakini hapa Meru unaangalia unaona constituency zingine kama hii, nimetoka ya South Ement, iko na mandisi, iko na ukulima ya vitu mingi, lakini sasa serikali naye ijatutengenezea barabara mwafaka vile tunaweza leta ile vitu mahali fulani, alafu ama tupatie watu fulani ndio posa ile vitu ifikie watu wa Dharaka, watu wa Egembo, watigania na wale wengine wako Marisabit na Moyale na Turukana vile vile. Sasa hapa Meru tuko na chakula kama ndizi, hapa tunakusa hapa South Ement tuko na chakula kama miwa, tuko na ndizi, tuko na chakula mingi, lakini sasa mtu kama mimi nasindwa nipeleke na njia gani? Manake sasa kupeleka hii vitu Samburu, Turukana ni ngumu, inakuwa ngumu. Sasa ningeomba mashirika yasiyo ya serikali na wale wengine na serikali waache mambo mingi, sasa watu tengeneze platform ndio tuweze kupeleka chakula ifikie watu wetu, ndio hata mtu asikufe na njaa. Hivi lingine nilikuwa nataka kusema, huu wakati tuko sasa si wakati wa kuvurugana migorogoro ya county governor na wana korofanista na MCS na national government, nao wote sisi sote tu focus ile agenda iko tayari saa hii ni ile ya njaa. Njaa ndio imekuwa tisho kwetu, wacha sisi tuweke mambo yetu kando ya binafsi, tuangalie njaa tuweze kuokoa watu wetu. Na sana sana hapa Meru ningeomba gavana wetu Madam Kawira tuachane na MCA, MCA nao wachane na Madam Kawira, tuangalie sisi sote, tuangalie njaa na ni nini itatoa njaa. Sababu kama saa hii serikali kuu imesambaza fataraisa. Na ikisambaza fataraisa, sasa saa hii hatusikii kiongozi yoyote. Labda niweze kukatiza, labda tuweze kusikia hisia za wakazi wengine hapa kidogo tu, wakifupi tu. Labda uweze karibia hapa unieleze lipi lifanyike. Nyinyi labda mungependa kuchangia, kuweza kusaidia na ile chakula na ama suluhisho la kudumu kwa ile balaa la njaa ile hapo. Suluhisho ni kwamba kama saa hii serikali itoe maroli kama ni matrela ya kuje, tuwe tunatokea na chakula fahali fulani, kama ni makanisani ama mashule, ile chakula iweze kufikia watu ambali, na hata tukue na mitungi yetu, tuchote maji kidogo kidogo, kila mtu mitungi miwili ama hii ya lita 10 ama 20, hiyo maji ifikia wale wakombali, ili wasaidike. Njuu hata ukipeleka chakula bila maji hawatasaidika, kwa sababu huko kuna ukame na hakuna maji. Lingine ni kwamba tujaribu kutafuta suluhisho la hapo mbeleni, yani future, kwa sababu unaona hizi sehemu zetu za maji maji hizi zinaroa maji. Hao matajiri wamekuja wanapanda eucalyptus, sasa ile maji yetu inaenda yote, alafu tunakuwa hatuna maji mahali pa kutegea maji ili maji tusaidie kukulima. Naam, shukrani sana. Labda kwa kifupi tu kwa dakika moja tu, lipi lifanyike? Kama jina mimi naitwa Lafara Mutembei, naomba wale wako na uwezo wa kusupport juu kwa kweli bala jali mesaenea huku Meru. Tunaomba wale ambao wana uwezo wa kusaidia, tunaomba tu kwa ufupi wa wastahili
kusaidia wenye hawana. Haya. Naam, shukrani sana. Mashirima, kama ulivyosikia, hayo ni baadhi ya wakaaji wa kaunti ambao wanahisi kwamba ndio wanao uwezo wa kuweza kusaidia, labda kwa saa ni moja kusaidia mtu asije akafa njaa ama asije akalala njaa, wanafunzi waweze kufika shuleni, lakini wanaomba kuweze kutengenezwa mikakati ya kuweza kusifikisha huo msanda kwa wale ambao wameathirika zaidi. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru, sina raziada kwako studio. Na mshukran Gregory Murevi hapo kutoka kaunti ya Meru. Na daktari Mwita, tulikuwa tunazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa msingi wa mijadala kote ulimwenguni. Na wakati ambapo